Mimi nawapigia yani wazazi hawalipie. Sasa hii ndio kidumbe kenye kama hujawahi ona sasa hii. Utaona wewe. Utaona hapo mwanangu. Hapa usiposhonesha huko mtoto mimi wewe. Mimi na wewe tunakuzana. Wazazi wenu jamani, hata kama ni kukopa ukope, akiangai haki ya Mungu. Nimesema kiangai haki ya Mungu. Eleyo. Kwa sababu na ule mwingine simuoni hapa. Ameenda nyumbani? Yeye anatokaje kabla ya ibada? Mama kama amemkuruta. Story yake. Take hachiko. Bila mbele take hachiko. Sogea huko. Usi. Haya. Si angalia hawa sasa. Wewe sio. Hapo ni hapo mazuri. Unasaidia na mnatosha. Utamaliza utamu na wacha toa pesa, wacha juu siri yetu kaidi huko nyuma. Sasa mnaangalia nini? Ni nini unatoangalia? Naomba mtumishi wa Bwana amesimama mbele ya hawa watoto. Kama mnajua huyu hajasonewa, wao umepata nguo. Wale ambao hawajapata ni wangapi? Nyosha mikono. Aha. Amen. Na ningeliomba kama unajua kuna mtoto wako angaa, tafadhali wasikose, maana tunawahitaji hawa ndio watakaoanzisha. Kuna wale wengine watakao tangulia, alafu ndio teenagers, alafu ndio hawa mabanda yenyewe. Haya mabanda yenyewe. Wakina Mengele pa. Wakina vijana. Wakina Benja. Mliona ile akina Benja? Mliona ile akina Benja? Sasa hiyo sitawaongeza sasa hivi sababu ya wakati. Kama utasubiri utawaona baadaye, maana bado wataendelea na kazi. So ombi langu, amen. Ombi langu yawe nguo, wawe na ile uniform. Wasio wanafanya mazoezi bure na wakose kucheza. Maana pale napo huwezi kucheza kama una uniform. So please, pastor anaomba na ananyenyekea sana kwa ajili ya hao watoto. Mimi
lakini uwezo wangu uko chini sana, kwa mambo ambayo yako mbele yangu ni mengi na anahitaji pesa nyingi na ananiangalia mimi. Wajua, niliweka ahadi hapa nikasema, mtoto wangu akioa kwa njia ya heshima na tukimuoza, na hata mimi nikitoka hapa nikienda kumtolea mahali, basi wa kike na wa kiume ndio wasimamia suti na gauni. Na Mungu ametenda hivyo, na wale watoto kwa karama niliyoitamka kama mtumishi, na wakaoana kwa njia ya heshima. Tukaenda kutoa mahali na huyu mzee na kina Daudi, na tukapokelewa vizuri, na harusi tukaipanga, na sasa hata imefika. Na hilo gauni ni pesa nyingi, na ile suti pia ni pesa nyingi. So nilisimama kama baba kuwazawadia. Basi kama watakuja kunishukuru kesho, kama watakuja kunipiga vita pia na wao washindwe. Na hakuna kuachana nikikununulia nguo. Jaribu kuachana na mwanaume. Hizi si ndoa za kitotoroni, hizi ni ndoa za kudanganya watu. Madhabahuni alafu tena unani. Yaani ukidanganya madhabahuni kwamba mimi na wewe tutaachana mpaka kufa. Alafu mje mwachane. Hata mtuko sana. Hapo hapo. Lakini zile za kitotoroni zonge. Hizo na nyombe mlipatana kama paka na panya. Huyu anatoka na hii na huyu anatoka na hii. Lakini hii mapasta wako waliopaka mafuta, kulienda. Hapana. Hautakudanganya, na ukidanganya utalaniwa mwanangu. Storia si vizuri. Na tuliwapatia muda nikawaambia wasomane kwanza. Akisema yes I do na iwe yes I do, si ndio? Kwa hivyo nikawapatia muda, nikaja nikawauliza, vipi ulipimana maji na unga? Unawezani? Ule mwingine akasema ni sawa. Na wewe sema ni sawa. Kwa hivyo mambo ni hivyo. Haya. Niwapatia ruhusa kwa Mungu hakupatiana. Mungu aliwaunganisha hivi. Lakini nyinyi mnapewa ruhusa. Unapimana bwana. Unaonaje? Unawezani? Hata wewe sasa hivi nikikwambia yule mume wako ambao umekaa naye hizo siku zote, nikija nikikuuliza uko tayari kuolewa na yeye, unasema hapa ile nimeona inatosha. Kwa hiyo miaka nimekaa na yeye. Mungu anibadilishie mwingine. Lakini sasa hawa tumewapatia muda huo wa kutosha wa unaulizana. Sasa mimi nilijitolea kama baba ili kusimama na wao na wao wajisikie shamsham. Haleluya. Na sio yeye tu, bali yoyote atakayeoa kwa njia ya heshima. Hata huyu kijana wangu akioa kwa njia ya heshima, nitamsimamia. Haleluya. Nitamsimamia chochote anachohitaji. Mradi aoe kwa heshima, apate baraka za mama, apate baraka za familia, apate baraka za kanisa, apate baraka za madhabahu. Lakini ile ya shuku. Unajua hiyo kama mbona chipa mtaka. Hiyo kiwano kuja kufika pale na kuombea. Haleluya. Na si kwamba si ndoa, ni ndoa. Hata sisi wengine tulipatikana kwa njia hiyo, si ndio? Basi kwa sasa kwa sababu tumeokoka na tumetoka kuhubiriwa, tuende katika taratibu za Mungu. Sisi wengine zamani tulikuwa hatujajua Mungu vizuri. Sasa hata kuna wengine wanatamani warudi kuwa wasichana ili wakili wapate Mungu vizuri. Kuna wengine wanatamani warudi kuwa vijana wa kiume ili waowe vizuri. Lakini ilienda. Na kwa sababu imeenda, wacha tuwalinde hawa wadogo. Si ndio? Wewe kuwa yako imeharibika, usitake ya mwingine iharibike. Taka ya mtoto wako iwe na sifa nzuri. So unaona mzazi kama anajua maisha niishe, anasema mtoto wangu sitaki aishi maisha mimi nimetesa. Kwa hivyo yale uliyopitia pia usitake mtoto wako apitie. Afurahikiwe na itakuwa heshima kwako, si ndio? Kwa hivyo ni ombi langu hao watoto wetu wapate uniform. Si sawa? Ni uniform zao ni kala gani? Hawa. Na wa kiume blue pia. Koti ama kawaida? Afrika si ni pesa kidogo tu. Mko wangapi? Nyinyi wengine. Ule fundi yako wapi? Fundi hawa likaini pesa. $35 na $38.
Awefanya 25 jioni. Wewe uko 28 hapo. Sasa 25 mko wangapi ambao eneo ni kwa ile 1 2 3 1000 25 1000. Hebu inua mikono. 1000 hata 3000 tu imagine. 3000 au moja, si ndio? Wawili ni tatu. Wawili ni tano. Wow, mimi hata nipige hesabu gani? Hebu nyosha mkono. 3000. Wawili 5000. 10, 15. Si mchezo. Sasa nimewafanyia kampeni. Mungu ashukishe tu neema yake. Na ninajua utashona na mtaenda. Si tutaenda. Wewe ni imani. Sawa? Ombeni